السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكالات أفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتواصل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتواصل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما، آمين. Tunaendelea na ilmu la hadith, kitabu Riyadhu Salihina. Tuko mlangu wa tawadhui, babu tawadhui wa hafdhi janahi lilmuminina. Hadithi ya mwisho mwisho hivi kidogo. Wa anil aswad ibn yazida, hadithi imepokewa na Aswad ibn yazida qal saaltu Aisha aswad, nilimuuliza Aisha radiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, ma kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yasnau fi baitihi, nini alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akifanya nyumbani kwake, nini mtume kwa akifanya nyumbani kwake, akaa tu akisoma Qurani au afanyaje? Qalat, akajibu bibi Aisha mke wa mtume, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa katika kazi za wake zake, akiwasaidia wake zake kazi, yani khidmat ahlihi, akiwatumikia kazi wake zake. Huyo ni mtume wa Mungu. Leo wewe ukiingia nyumbani umechoka, wataka ushughulikie wewe paka walala. Tuelewana? Fa idha hadharati swalatu, ikihudhuria swala msikitini, haraja ila swala, mtume anatoka kuielekea swala. Wa nabi rifaata Tamim bin Usaid radhiallahu anhu kala intahaitu ila rasulillah, nilikomelea kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, intahaitu nilikoma mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhtub, na ilikuwa mtume kipindi hicho akihutubu. Fakultu, nikasema ya rasulallah, ee mtume wa Mungu, rajulun gharibun, mtu mgeni, ya rasulallah, rajulun gharibun, mtu mgeni, jaa amekuja, yasalu an dinihi la yadiri ma dinuhu, anauliza kuhusu dini yake, ma yadiri, hajui nini dini yake, ya rasulallah. Fa akbala alayya rasulallah sallallahu alaihi wasallam, fa akbala alayya rasulullah, akanielekea mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wataraka khutubatahu, na mtume akaiacha khutuba yake, akanielekea mimi, akanishughulikia mimi, hata ntaha, mpaka mtume akakoma, akafikiria ilaya, kunifikiria mimi pale nilipo, hata ntaha, mpaka mtume akakoma, ilaya kunifikia mimi. Fautia bikurisiyin, mtume akaletua kiti, fakaada alayhi, akakaa mtume juu ya kiti hicho. Wajala, akaingilia mtume, yuallimuni mimma allamahu Allah, ananifundisha miongoni mwa ambayo naye Mwenyezi Mungu amemfundisha. Sawa. Wajala, akaingilia mtume, yuallimuni, ananifundisha mimi, mimma allamahu Allah, miongoni mwa ambayo naye Mwenyezi Mungu amemfundisha. Thumma ata khutbatahu, kisha mtume akarudi kule kwenye hutuba yake, fa atamma akhiraha, akaitimiza mpaka mwisho wake ile hutuba. Huyo ndo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya Kiislamu. Lakini ukitaka kumuona shekhe wa leo anatawadhui pale msikitini, ameingia kiongozi wa serikali au ameingia tajiri, utamuona shekhe anatawadhui. Allahu akbar, aiza akashuka juu ya hutuba pia, akaenda huko kumsimamia. Lakini maskini anaona ngonongo, atoka vijijini, haeleweki eleweki,
Ah, za mwana kichaa pia maskini. Kichaa huwa anisumbua bwana. Mzuieni bwana anisumbua mimi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mioyo kama mtume, moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo akuigwa, ndo akufuatwa. Wa Anas radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha akala tu'ama, alikuwa mtume pindi akila chakula chochote, tu'ama chakula chochote. Chakula chochote, sio lazima chakula kizuri, chochote. La'ika aswabiahu thalatha, ana viramba vidole vyake. Mtume kwa kishika tongi kwa vidole vitatu tu. Hii, umeelewa? Ata viramba vidole vitatu hivyo. Kala. Sawa, wakala. Asema manini? Ma sakatat lakimahu. Idha sakatat lakimahu. Ahadikum, ndiyo? Idha sakatat lukumahu ahadikum faliyumit anhal adha. Itakapoanguka mmoja wenu tonge yake, itakapoanguka mmoja wenu tonge yake, faliumit anha, na iondoshe ile tonge adha uchafu kama kutana na mchanga, waliakulaha kisha uile, kisha aile, asiache mwana waiache kisa meanguka, wala adaha li shaitan, wala asiache akaja kaila shaitani bure. Wa amara, aliamrisha mtume antusilaba suaka, ndiyo kurambwa sahani. Wa amara, aliamrisha mtume antusilaba suaka, kurambwa sahani ama kiheru. Kala fa innakum, hakika nyinyi, la tadiruna, hamjui. Sawa, fi ayi tuamikumul baraka, ni katika chakula genu gani kuna baraka? Mwana mwaiacha sahani, sahani na urojo urojo wa maharage ya sukari, wewe waitupa mbwa umeshiba. Ni vipi? Maliza ule urojo wote, urambe, hakuna aibu. Suna ya mtume. Tuwaelewana lakini. Wa Nabi Hurairah radhiallahu anhu, Nabi sallam kala, ma ba'atha Allahu, hakumpeleka Mwenyezi Mungu nabii ya mtume wote, illa ra'al ghanam, ila mtume ule kwanza alianza kuwachunga mbuzi na kondoo. Kala ashabu, akisema sahaba zake mtume, wa anta, na wewe pia mtume, maana wewe ni mtume kama wao wengine. Kala akasema mtume, naam, kuntu araaha, nilikuwa mimi nikiwachunga, ala kararit li ahli Maka, juu ya kararit za watu wa Maka. Wa anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam kala, lau du'itu ila dhirai au kurai, lau naitwa kwenye dhiraa, dhiraa sehemu za mkononi huko, umeelewa? Iko huko juu huko, au kura, au naitwa kwenye viga, maana mapaja huko miguuni. Sawa, asema la ajabu mtume, wallahi ningejibu, ngeenda kwenye mto huo, njoo ule nyama bwana huko ya kuchoma ya kukaanga, wenda. Wala uhdi ya ila ya dhirau, lau yatolewa hidayah kwangu mimi dhiraa ya nyama au kurao au kiga cha nyama, la kabiltu, pia ningekubali. Wa Anas radhiallahu anhu kala, kanat nakatu rasulillah, alikuwa ngamia wa mtume sallallahu alayhi wasallam, al aswabau, akiitwa aswabau. Sawa, la tasbiku, umeelewa? Hashindi, la tusbaku au tasbiku, la tusbaku, hashindwi anavyokwenda mbio, hashundi na ngamia yoyote siku zote. Au la takadu tusbaku, au hakurubi kushindwa hata siku moja, afanya vizuri tu. Fajaa arabiyu ala kaud, akaja bidui moja na yajue ngamia yake aitwa kaud, lahu wa huyo mwarabu arabiyu, fasabaka, akamshinda yule nani, asuba wa mtume, umeelewa? Fashaka dhalika ala almuslimin, likatia mashaka lile ngamia wa mtume, maana tayari kwamba ilikuwa hashindi kwa kuangamia wa mtume, watu tayari washampa nini, imeelewa? Basi fashaka dhalika ala almuslimin, likatilia mashaka ile kwa Islam, mbona ngamia wa mtume kashindwa? Hata arafahu nabii, mpaka akalijua mtume, sio kwamba Waislamu wana wasiwasi, mbona mtume ngamia wako kashindwa, na ilikuwa ashindi kwa kuwani wako wewe? Kala
Asema hakun ala Allah, ni haki kwa Mwenyezi Mungu au imethibiti kwa Mwenyezi Mungu, alla yartafi'a shay'un, kwamba hakitanyanyukia juu kitu ikawa ni kitukufu siku zote. Maelewa, mina dunia hapa duniani, ila wadahu, ila kuna siku Mungu atakiteremsha tu. Maelewa, utavuma utakavuvuma, kuna siku Mungu atakutuliza tu. Maelewa, haiwezekani kila siku wavuma tu, kama niyo ngoma itapasuka. Shumenelewa, hayo ndo maisha ya mwenye Mtume Muhammad SAW, na ndo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuende tusimame. Na tutasimama tena katikati ya mlango. Kwa shina papa? Haya, watu wa Simba wataona raha.